wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari umeshasubscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comment unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, leo ni siku nzuri sana kwa wewe shabiki wa klabu mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans au kwa shabiki wa Stephane Aziz Ki raia kutokea pale nchini Burkina Faso ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Asec Mimosas pale nchini Ivory Coast. Bwana, siku ya leo tumeona engineer HERSI pamoja na GSM wameweza kumzawadia gari aina ya Cadillac Escalade ambayo ina thamani zaidi ya dola laki tatu za Kimarekani. Mimi naweza nikasema hii ni zawadi kubwa sana sana kwa Stephane Aziz Ki, na hii gari ni gari ambayo ina uwezo mkubwa. Sasa siku ya leo tumeona Dar es Salaam Young Africans wameweza kumzawadia mchezaji wao baada ya ku funga goli ambalo limefanya wafuzu katika hatua ya makundi dhidi ya Club African Club ambayo inapatikana pale nchini Tunisia. Na mechi hii Stephane Aziz Ki aliweza kufunga goli dakika 78, na goli hili limeweza kufanya Dar es Salaam Young Africans wa fuzu hatua ya makundi. Bwana, mimi nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu pendo kabisa ya Bongo Extra TV, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.